because no Kenyan will be left behind. Ugonjwa. Kwa hivyo, thus, to ensure going forward, this spread to every county. Wahudumu wetu ni watu wa mawaziri CCs ambao wanatusaidia kufanya hii kazi yetu wako wapi wasimame na tuko na SG Mwangi ambaye ni waziri wa mashamba before last year before August when I got into office and when you got into a bird that is flying cannot ask which wing is important for it to fly the left wing or the right wing it needs both wings and that is why we will continue kuzuia magonjwa na kujenga uhusiano na huduma za hapo alikuwa pia CHP na Pato Patrick Mwangi pia alikuwa wazee wetu walipitisha kwa budget so ningependa MCS wa Nairobi wasimame accessible to every household ili wajue mkuu